بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, تويلزا كوتشاتي كوبوسو إحدى شريعة. Nini maana ya sharia? Na nini faida yake? Na ni sababu gani ya kutunga ya sharia? Na aliyotunga ni nani? Ya sharia ni dua ambayo inasomwa. Na dua hili yasomwa siku yake wa tarehe 10 kupambaukia 11 ndio ya sharia, yani usiku wa 11. Na hii ya sharia imetungwa na mwanachuoni mkubwa Al-Habib Al-Allama Adaya Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Talib bin Ali bin Jaafar bin Abi Bakar bin Umar al-Hidar bin Sheikh Abi Bakar bin Sari. Hundo lotunga hida sharia, na ulikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, ilikuwa ni wali mkubwa. Huyu amezaliwa katika mji wa Rashid katika Dawan mwaka 1217 hijiria. Huyu ndo amezaliwa na alipata watoto watatu, Muhammad na Swali na Mustafa. Na huyo alikufa mwaka 1304, aliishi miaka 87. Ule mwenye Burda aliishi miaka 88, Imam Busiri huyu miaka 87. Na huyo amesoma kwa mashekhe wengi sana, ikiwa ni Sheikh Omar bin Abdul Karim bin Abdul Rasul Atwar Al-Alama Sheikh Muhammad Swale. Amesoma kwa Al-Imam Al-Alama Sheikh Muhammad Swale Al-Misri na Al-Ijaza. Amesoma kwa Abdillah bin Aidarus bin Abdul Rahman. Amesoma kwa Habib Ali bin Jafar Muhammad Al-Atwas. Amesoma kwa Abib Omar bin Bakar Al-Haddad. Amesoma kwa Habib Swale bin Abdillah Al-Atwas. Amesoma kwa Habib Hassan bin Swale Al-Bahri. Amesoma kwa Habib Ahmad bin Omar ibn Sumayt. Amesoma kwa Habib Ali bin Omar Sagaf. Huyu alikuwa na muashara mzuri, tangamano zuri na watu, alikuwa ni karimu, alikuwa ni mtu wa furaha kabisa. Na huyu alikuwa boarding madrasa dakhili, watoto 20 akawasomesha kimaliza wale wengine. Na mwenyewe alifukua kaburi lake mwenyewe, akakaa kila siku asoma katika kaburi, akisoma Qur'ani yote. Basi wengine wanasema alisoma khitma 18,000, wengine wanasema alisoma khitma 7,000. Na kikusanya mtama shakiegania watu. Na huyu alijifundisha Qur'ani akiwa na miaka 6. Alipofika mwaka 7 akashaifa ni mswahafu. Alipokuwa na miaka 7 mswahafu mzima au jua. Na hili ndio mashekhi wa Hadhramuti hawasomei mpaka ifanye mswahafu mwanzo. Na alikuwa mwanachuoni sana, akisoma mwanachuoni wa hadithi, wa tafsiri, wa tasawuf, wa sira. Na alikufa Guwaira sehemu za Dawan, na alizikwa hapo hapo. Alikufa tarehe 7 mfungo 5 mwaka 1304 hijiria. Na huyu alikuwa akimpenda sana Sayyidatuna Khadija, na kizungumza sana Sayyidatuna Khadija kwa ile mahaba yake Sayyidatuna Khadija, mpaka akawa muona Sayyidatuna Khadija, ika Sayyidatuna Khadija mdirikia wazi makini ya baba yake. Na alitawasal, je, ni sababu gani ya kutunga ya sharia? Huyu Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hidar, huyu alikwenda Maka. Sasa kukaa kuna khatibu katika masharifu, akawatoa khutba. Ile khutba ikawa ndefu sana siku ya Juma. Huyu Habib Ahmad akamwambia ule khatibu, mbona huvuta khutba? Si sunna ya Mtume? Mtume khutba yake ni fupi, swala yake ni ndefu. Akaanza kutukana, akaondoka nyuma, akashika viatu na kupiga khatibu. Na khatibu ndio kufanya pale, akapiga kwa viatu vizuri. Ule fanya akamsha maskari wamfukuze. Al-Habib Ahmad akaanza kukimbia na kile zake mpaka Hajun kwa hababa yake Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid. Alipofika hapo kama kumejengwa kubwa, kumetoana kufuli. Alipofika hapo na huko akaanza kusoma ida sharia. Al-Habib Ahmad bin Muhammad Dar akaanza kusoma ida sharia kushaki sita tani sabu shaki. Akaanza soma na huko anakimbia. Alipofika hapo akaendelea na ida sharia, mwili wake ile kufuli imefunguka na ameingia ndani katika ile tabut ile kubwa la Sayyidatuna Khadija, na akaendelea ndani kusoma ida sharia. Wale maskari walipokuja waona ile kubwa kufuli
kufuli imebandika na usikia nani tusome da sharia. Bakenda mbio kwa mitafame, akambao leha mbama tumefukuza, amegea kakuba, na sedetra Khadija, hajuni, na ukwa soma. Ulifalme akaja, akamuomba msamaha, akambea nisamehe, sikudhuru wala sikushiki, toka, basi akasoma ile sharia yake yote, mpaka akamaliza, ndio akatoka, na ndio sababu ya kuingia ile sharia. Ile sharia nini? Ile sharia ni dua, ni sifa. Na ile sharia, mtu akitawasa nayo, upata haja zake. Na kiomba nao, upata haja zake. Na kikana dhili, jambo fulani, akisema ya Rabbi nikipata jambo fulani, nasoma ile sharia, basi ile jambo ulipata. Na ile sharia toka Hadramauti, ndio ikaja tena ikaja Lamu, ikaja Bamburi, Malindi, Mombasa, Nairobi, kila mahali kaenea. Hili ndio ile sharia. Na ile sharia, amesema, kuna arbaun, kuna wale ambao kama wanazuoni 40. Akisema dhuhur rijal hajat maqtiya wal 40 saru maqfiya. Kuna nazuoni 40, wengine nasema wote 40 wako kitwa umma. Na wote kwa ni mawali hawa. Wote umma 40. Na ile sharia ukiweka nadhiri basi utapata. Na wenyewe walikuwa kipendelea sharia sura tarehe 10. Maka pia usume da sharia, Madina usume da sharia, Hadramauti usume da sharia, London usume da sharia, Amerika usume da sharia, kila mahali pasoma. Kwa hivyo ni dua. Na lazima tarehe 10 uweze kusoma wakati wote. Al-Habib Sheikh Said babu yetu alikuwa mara nyingine akiwa na haja, akiwa na shida ya kusanya watu akisoma da sharia. Al-Habib Darus bin Habib Saleh usume da sharia wakati wote. Kwa hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wote. Hili ndio kwa fupi maelezo ya ida sharia. Na ida sharia ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kutawasal kwa Sayyidatuna Khadija, kutawasal kwa Sayyidatuna Fatima, kutawasal kwa Sayyidina Ali, kutawasal kwa mtume, kutawasal kwa mawali. Na wote mawali ni mawali wale kusema dawan. Yaani tuna mitawali. Wengine mitawali ametawasal kwa majina yao, wengine ametawasal kwa makabila yao, wengine ametawasal kwa makabila yao. Ametaja kabila tu tunaonesha mtu fulani. Wengine ametawasal kwa miji yao. Ikishataja miji itajulikana mtu fulani katika mji. Wengine ametawasal kwa majina yao. Kwa hivyo hili ndio ni sharia na ni kitu kizuri sana. Yataka mtu awe anasoma kila tarehe 10 ametawasal kwa Sayyidatuna Khadija. Ametawasal kwa Nabii Hud. Ametawasal kwa Bakar bin Salim, ametawasal na Tarim na mawali wale kwa Tarim, ametawasal Siun na mawali wale kwa Siun, ametawasal Shibam na wale kwa Shibam, ametawasal kwa Bahri na Ahmad bin Omar na kaka Masila na Hura, wote kila mahali ametawasal kwa mawali wa ida sharia. Kwa hivyo hili ndio tumeweza kuweka kuchache kwa ida sharia, maana yake usoma tarehe 10 na wale ambao kimpenda sana Sayyidatuna Khadija mpaka akamdhirikia akawa mwana wazi. Kwa hivyo mtoto akisoma ida sharia akitia nia zake zote Mwenyezi Mungu humtimizia. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atimizie haja zetu na matakwa yetu, atupe kila la kheri na atakushie kila la shari. Wallahu rasulu aalam. Wala afa minkum.